Oya oya siku mbichi na kasiku ni mbichi Newsment zishaiva toka riko Gefadhi kiwa ile atesa tesa sako ruti kiwa ile exit 9 Penye mboka ni kaizi na polza juwa na kama kawaida Kadere himself ni mwase mtuwe samu kipenda The Rise favorite boy tuone Penye headlines zetu zina kuja leo Kuchuja mboch lama Mboka kumanje alafu tukenda international Nginyo kwa mbwenya alafu tukingia tispo Olunga ni hotcake mtu yangu Tulis juu tunaenda direct Hadi kwenye risto zetu leo Manzejo madosi mtaani wamezo wakichoka na mambocho wanakanyagishwa kubwa kubwa bila kutambua lakini sahi mboch moja mwenye alikuwa anapiga mboka yake pande LD anaitwa Maureen Monahi alicheza kiena akafika kwa mbwanya after dosi wake alimkanyagisha kubwa kubwa asa for 30th December 2016 anadai alikuwa anakanjwa 3K na venye alienda kudusha akisema manzejo mi hupiga mboka sana unafuni kanje zaidi aliambiwa kanyaga kubwa kubwa saa mbwanya jajiko hakulalisha juu alimjenga compensation ya 279k964 kumcompensate venye alitujwa jajiko pia liendelea kisema manzejo venye madosi wamezoea haita kuwa inaweza na sayo ukitaka kutuja mbocho wako wera unamchenga ile notice ya mwezi jamo before kanyagishwa kubwa kubwa finally amepata haki ya wache kubebwa ndogo mtaani Hii wiki tumekuwa tukilola venye mboka zinazidi kumanje juu ya tafash venye iko mtaani lakini saa hii wasi wenye walikuwa wachujwe after Telkom na Airtel wamepiga ile combo saa hii wanaweza piga sherehe after hii maja ili umanjei wasi 575 walikuwa aende nyumbani lakini saa hii kulingana na pigi wa Telkom wenye anaitwa Mugo Kibati amesema after usoro yao na venye walizidi kubonga waliona hii process ili take long sana na ikabidi uime umanjei na saa hii Telkom itabaki kuwa Telkom Telkom na Airtel walikuwa shikane ndio wape Safcom kompe juu Safcom wakilia ime dominate sana lakini saa inaonekana manzejo haiwezi Lama ya mbagadhi tangu ilandi mtuwech mambo imebadilika na ile imebadilika sana sana ni watu ma physical interaction hadi saa hii mbwanya zinafanywa na kitu ina itua zoom mtu wakiwa kwake ya kesi yake inasikizwa asa po saa hii pande ya US kali chachisho after morio mwenye ali hack more than 130 twitter za mabigwi vina kueka mambo ya bitcoin asa po alikuwa nasikizwa kesi yake lakini venye ili shangaza ni hatu waliweza kuhack hii hearing na wakaanza kucheza po no jajiko alipigwa na butua lakini Before hiyo butoi katike, aliona ameanza kuchezewa mangoma na ikabidi hii mbwanya kwanza ilegeze kidogo. Ukijana alikuwa amewekewa fine ya hali ya juu na hasa hapo maloya wake ndio alikuwa ameenda kuzusha wakisema ii katwe manzejo hii mambo ya zoom inatatisha. Iliona ingine mode ya kivuta fuaka kifundani ya juu. Turudi system zenye. Kenya tunazidi kuchachisha tukikuja kwa mapu wanyama alituwakisha EPL alafu Olunga alikuwa anacheza pande ya Japan lakini sahi mboka yake inaonekana inaweza jipa team yataki yenye inaitwa Besiktas wanamsakanya na wanataka apige signature yenye itakuwa worth 115 million Kenya shillings sahi Besiktas wako ndani ya Europa na walimada hii ligi wakiwa number 2 so next season wanaweza kuwa ndani ya UEFA Champions League congrats kwa Olunga alafu mtu yangu mani walifanya mambo jana so Europa bado inasonga leo mtu yangu Leverkusen Bayern wanakaguza asa hapo na Rangers alafu mtu wangu pia Sevilla na Roma wako in action hizo ni game za Sam Bexe alafu sasa 4 hapa ndio moto inawaka Wolves wakicheza na Olympiacos na game ya kwanza walitoka 1-1 usisahau alafu wenye wanatinga hizo match za jioni Basel wanakaguza na Frankfurt sipigi kelele sana bao 2-3 ka Olunga mtu yangu Gio riba mdunguya zina tumekatinga kashala lakini before ni vamos lazima nicheze kimimi na nikupe mtaratara ya kigenjenes yenye inatesa saizi mtu yangu kwenye leo genjenes ni mbokala mbokala ni vitu bigi bigi ya ni vitu meja tu mnyambuliko ama mfano katika sentensi asikia gawadu wa konde kaa mimi wanapenda gavitu mbokala Kama kawaida subscription ni hasa fano kitoko kwa ndakila yako Mask muhimu nukiwa straz ako sanitize Kaya una sanitizer mechume na wa mikono hadi rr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